Galani. Naitwa Ruben Mtua Manzia. Naam. Na mimi ni member wa bunge la wananchi ya Mombasa County. Mimi ni treasurer katika hiyo bunge la wananchi. Na kile ningesema hapa katika hali hii ya Kenya hapa, utepetevu kulingana na vile ambavyo wanajua. Number one, tumekuwa na shule ambayo imebomokea watu wengi. Saa hii mwenye shule yuko ndani. Hapa poti kuna watu watatu ambao wanafaa kuwa wako ndani, mimi ambao na certificate. Kitu cha kwanza, ngoa anafaa kuwa ndani. Bad management, ambulance office, mimi ambulance office. Bana office nafanya kazi. Number two, ni mtu ambaye anaendesha feri ambaye anajua gari kingia lazima inunue ile kitu. Ile kitu itakuwa imenunua hiyo gari ingeingia ndani. Huyo mtu anafaa kuwa ndani. We are talking about the life of people. Na hatufai kucheza na maisha ya watu. Watatu ni askari wa ile kampuni inaitwa Guard Force. Alikuwa yule anaallocate akaambia wewe una usiku alisema ile usiku ingekuwa imefungwa. Ile gari ingegusa ile usiku. Na ingile kale vile ingile mkia. Kwa hivyo hawa watu watatu wamesembea katika kazi na wamefaa kuwa ndani. Sia tu waende ndani. Wawe respondu kwa hiyo kitu. Kwa sababu tukisembea na mna hiyo, kuta mambo mengi yatafanyika. Juzi hapa tukirufuka hapa usiku, niliona mama mwingine hapa. Hey mama huyu ameingia ndani. Mimi nilichungulia lakini niliona ile kipocha, yule mama sikumuona. Angekuwa na divers kulingana na mwenzangu aliyotangulia kuongea hapa katika fair, huyo fundu angeturusha na angeokea ule mama. Yule mama aliangamia, hata tujue habari yake. Huyu tuna habari yake, kwa sababu mtu akona gari maskini akianguka hapa, hapo utaona umati hapa. Kwa hiyo mheshimiwa anasema feri wamezembea, ni wale watu watatu nimetaja wanafaa kuwa serikali na walodi inawafanya interrogation. Ngoa ule ndio managing director, na pili yule alikuwa akiendesha hiyo feri anajua sheria ni kuinua. Nimesema mlango ungeuniliwa hivi, hiyo gari ingeruka hiyo mlango. Kwa hiyo huyo mtu alisababisha hiyo kifo, na huyo mtu akufunga uzi watu watatu. Ndio mimi nazungumza kama mwanabunge wa Mombasa County, na vile Njoo amesema hiyo ifanyike. Sio Njoo kwanza angefanya tu watu waende, angefanya kama vile Songo amefanya juzi. Chongo ameenda ukaza, umetokea amevuta watu papo hapo 16. Saa hii Njoo angekuja hapa kaonoza akasema fulani na fulani, saa hii they should not be in office. Tungeona hivyo. Lakini sio kupiga makofi ati waende na bado wako kwa ofisi. What are you doing? Kama kitu kimeharibika, huyo hana maana, anavaa kwenda nyumbani. Tumepoteza mtoto mdogo ambaye hatujui kesho angekuwa nani. Na kwa sababu ya mtu watu watatu au watu wanavaa kwa ndani saa hii. Polisi wanavaa kwa ndani. CNDCI cannot na wachunguza watu. Kwa sababu ni utepetevu wa kazi. Mtu huwezi kuwa amefunzwa driving na unaendesha gari bila kushika steering. Utapoteza watu. Kwa hivyo mlango haukuinuliwa. Na kwa nini hii milango hainuliwi? Kama ni mbovu irekebishwe. Thank you.